ngara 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 mama ngara toto ngara baba ngara toto ngara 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 international wholesale international pope mambo poa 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 customer naona uko na vitu kali karibu customer uko na vitu kali nani umeshuka kutoka kwa ndege karibu customer karibu customer karibu customer yani uko na vitu hapa ni international wear shoes sawa sawa tumepatana international wear shoes sikiza kwacha wasi wasi kwanza international wear shoes unaweza lipa na cash unaweza lipa in credit unaweza kulipa hire purchase yani iko sawa tu yani ziko sawa what do you want which shoes husband wife total shoes haya wife wife okay let me show you wacha nikupatie kiatu ya kwenda mazoezi leta mguu leta mguu leta mguu leta mguu leta mguu leta mguu mami leta mguu customer care customer care na mguu una vumbi mama ah no sorry hii ni mguu right kwa kiatu kiatu hii hapa Twende sasa. Weka kiatu. Hii kiatu ni kidogo. Wacha kiatu mama inakutosha hii kiatu bwana. Wewe mbona umeleta viatu ndogo ndogo? Haikutoshi. Nzuri lakini ndogo angalia sasa. Mama unataka mazoezi kweli wewe? Naenda mazoezi. Wacha nikutukulie kiatu. Viatu zako ziko nusu nusu. Unataka nini? Swahili dishes. Nataka kiatu. Swahili dishes. Swahili dishes. Weka kiatu sasa. Hii ni kwa Swahili dishes. Wacha wasiwasi, weka kiatu. Haya. Sasa haya na uweke kiatu. Sinaweka. Sasa si ndio uweke kiatu sasa. Naweka, haya angalia. Yenye haiwezi kutosha. Sasa wewe unaushikilia mguu na ubanisha na stress. Hii duka lako yani size ni moja. Wacha, unataka namba gapi sasa? Sipelekeshane hii vitu bila. 39. Ungesema 39. 39. Sasa tunakorogana 39. Ungesema 39, kiatu unataka 39. 39. Ah. Kiatu sio hii. Wewe unaonaje? Haya. Si shells. Sawa. Naona mashells. Nini? Weka kiatu sasa. Wacha stress mama. Wacha stress. Weka kiatu. Weka tuone. Si nimekwambia viatu. Sasa niweke na wewe mwenyewe unazuia. Nimekwambia viatu zako sawa. Najaribu kuweka lakini unazuia. Usinibambue ngozi. Sasa mimi naweka wewe unaregesha nyuma. Mimi zote ni ndogo. Kiatu ya kutosha mama. Viatu ni nzuri kweli lakini zote ni ndogo. Mama ngoja mama. Wewe kiatu tangunua hununui. Nisema kitu yenye si size yangu. Yaani tujaribu viatu hapa. Alafu wasema hununui hata kimoja. Mama, ngoja kwanza. Mama utanunua hivi viatu. Wewe unajua unacheza na nani wewe? Hapa tunacheza tufanya biashara. Biashara ya nini sasa hii? Wa. Biashara ukwaje? Mama utanunua hivi. Mimi nimekwambia kiatu hainitoshi. Mama hivi viatu. Hebu. Nakwambia kiatu hakinitoshi. Mama utanunua hivi viatu. Mimi nakwambia hainitoshi. Hujaambiwa huku katika hii biashara mimi nani? Basi wewe ndio unajui unacheza na nani. Hivi viatu kama nakwambia utanunua. Mimi nakwambia nani? Mama hivi wa. Ngoja kwanza. Unajua nichezea wewe. Wajua mimi natoka wapi? Wajua mimi nani? Nakujua wewe. Unanichezeaje mimi na wewe? Ofisa mkubwa kabisa wewe. Unanichezeaje? Nani anakuchezea? Nani amchezea huyu mama? Ah, hebu letee kiatu. Eh? Oh, umeamua kununua? Maana unanichezea sana wewe. Umeamua kununua? Nitachukua, nitaenda nazo na hakuna kitu utanifanya. Ah! Mama havikutoshi kiatu. Hakuna kitu utanifanya mimi nakwambia. Jamani naibiwa mwizi. Mwizi gani? Mama unaiba viatu mama. Hakuna kitu, hakuna mali tajiri. Mama wewe ulikuwa con man. A con man, con woman, con husband or con wife.